عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد صلى الله عليه وسلم، صلاة تخرجني بها من ظلمات الوهم وتكرمني بنور الفهم وتوله لي ما أشكال أتى أفهم، إنك تعالى ولا نعلم وأنت علام الغيوب، نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، وفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. اللهم نتوسل ببركة نبينا محمد سيد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، ونتوسل ببركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن شيخ أيوب، أنفعنا الله بهما، آمين. تنهندلينا علم ينهو كتاب شرح دهلاني ukurasa wangu mimi kwa kitabu changu ni ukurasa wa 19. Babul badal, huu ni mlango wa badal. Kuna kitu katika nahau wanakiita badal, sawa. Watabiu badal, watabiu hiyo badal au choo. Atabiu ni chenye kufuata, almaksudu bil hukmi, chenye kukusudiwa hukmu. Almaksudu bil hukmi, chenye kukusudiwa hukmu. Bila wasitati bainahu wa baina matubuihi, pasi na kukaa katikati. Bila wasita, pasi na chenye kukaa katikati. Bainahu, kati ya badal. Wa baina matubuihi, na kati ya iyo mubidal minhu. Ha? Badal, watabiu hiyo badal, nchenye kufuata. Almaksudu bil hukmi, chenye kukusudiwa hukmu. Bila wasitatin, pasi na chenye kukaa katikati. Bainahu wa baina matubuihi, kati yake na kati ya matubuhi wake. Sawa. Juzi kule tulisoma babu la atfi. Babu la atfi, atfu nasaki. Tukasoma atfu nasaki, tukayacha atfu bayani. Atfu nasaki ni ile ambayo inafuata, lakini ni chenye kufuata kinachokaa katikati herufi. Na kuna harfu yetuwa hurufi la atfi. Hurufi yu inakaa katikati ya nini? Ya atfu, matufu na matufu na alayhi. Sasa badali, yafanana kidogo maelezo kama atfu bayani ambao hatukuisoma siku ile, wala sikuelezea kabisa nikaiacha. Maelewa, tutakuja isoma vitabu almutawalati venye kunduliwa maneno huko mbeleni. Maelewa, kwayo badali nayo inafanana kama na atfu bayani. Maelewa, ni tabiu, ni chenye kufuata, lakini hakuna alama yoyote. Alama yake utaijua kihukumu tu, kwamba wewe wajua hiyo ilmu ya naha. Umeelewa, hakuna alama. Naha ujaa Zaidun ahuka, amekuja Zedi ahuka, kaka yako, ndugu yako. Hasa neno ahuka ni badal. Umeelewa, sasa kilichokufahamisha kwamba ahuka ni badal nini? Kwa ni hukumu unayoijua kutokana na ilmu, inaitwa ilmu al-i'rab, ndio hiyo ilmu nahau. Hakuna alama, kuna wau, kuna nini? Hakuna alama. Fa zaidun fa'ilun, zaid ni fa'il, wa ahuka badalun. Ahuka sasa ndio badal. Min nani? Min badali ya zaidi. Badalu kulli min al-kulli, ni badali ya kitu chote kinachotoa katika kitu chote. Maana huyo zedi ndio huyo ndugu yako, na huyo ndugu yako ndio huyo zedi. Pameleka lakini. Wa usama, na inaitwa badalul mutabaq, inaitwa badalul mutabaq, badali ya kuafikiana. Yani zedi ndio huyo huyo kaka, kaka ndio huyo huyo zedi. Alumuradu minathani, makusudiwa ya iki cha kwanza. Wal awalu biainihi, ndo kile kile cha kwanza kwa dhati yake. Kusema jaa Zaidun, amikuja Zedi, ahuka kaka yako. Meelewa, mkwamba uyo ahuka, uyo ahu ndiyo Zedi, na uyo Zedi ndiyo kaka. Meelewa. Idha ubdilasmun minismi, itakapobadilishwa jina kutokana na jina. Idha ubdila, litakapobadilishwa ismun min ismi, jina kutokana na jina. Na haujaa Zaidun ahuka, kama mfano jaa Zaidun ahuka, amekuja Zaidi ndugu yako, sawa. Au fiilu min fiili, au ikibadilishwa fiili kutokana na fiili, sawa. Na hao intuswali, sawa, endapo utwasali tasjudu lillah,
ukamsujudia Mwenyezi Mungu, yarhamukallah. Intu swali, utakapo swali, watasjudu lillah, ukamsujudia Mwenyezi Mungu, yarhamukallah, atakurehemu Mwenyezi Mungu. Pameleka paka hapo, ha? Sasa, kama ni fiili, kama ni ismu, utakapoibadilisha, sawa, tabiahu iyo fiili au iyo ismu itamfuata, maana hiyo badali itamfuata, mubdal minhu itamfuata huyo matubui wake, fi jamii irabihi itamfuata katika irabu zake zote. Idha ubdila ismun, litakapobadilishwa jina, min ismin, jina kwa jina, jina kutoka na jina, au fiili, au itakapobadilishwa fiili, min fiili kutoka na fiili, sawa, tabiahu hiyo ismu au fiili itamfuata huyo mubdal minhu fi irabihi katika kuiribika kwake au irabu zake, eh? Rafan wa nasiban wa khafla, katika kurufaika, kunasibika na kujurika, wajazma na kujazimika, sawa. Akisema rafan wa nasba, inaingia fiili na nasibika, fiili inarufaika, fiili ina ismu inanasibika na ismu inarufaika. Akisema khaflan, inaingia ismu peke yake, hakuna fiili inaojurika. Akisema jazman, inaingia fiili, ismu haingii, eh? Haya. Wa huwa na badal arbatu aksami, na badal ni mafungumane. Wa huwa na badal arbatu aksam, ni mafungumane. Kuna badalu shai'i mina shai'i, badali ya kitu kutoka kwenye kitu, hiko hiko, badalu mutuabak, badalu kulli minal kulli, eh? Wa yukalu lahu badalu kulli minal kulli, badali ya kitu chote kutoa katika kitu chote, au badali ya kitu kizima kutoa katika kitu kizima, eh? Walbadalul mutuabak, pia inaitwa badalul mutuabak, badali ya kuafikiana, badali ya kupatana, badali ya kufanana, yote ni sawa, eh? Wahuamani lambao kana thani, kiwe kile cha pili fihi ainul awali, ndio dhati ya kile kile cha kwanza, ndio kile kile cha kwanza. Kana thani, wahuamani lambao kana thani, kiwe hicho cha pili, hiyo badali, sawa, ni ainul awwal, ni dhati ya kile cha kwanza mubdal minu, ha? Sawa. Na mfano, jaa zaidun ahuka, amekuja zaidi ndugu yako, ha? Wa badalul badhi minal kulli, na kuna badali ya pili tu, badalul badhi minal kulli, akaltu rahifa thulthahu, nimekula mkate thuluthi yake au nusu yake. Tuelewana lakini. Kwa ni kwamba kile ulichokitoa kiwe ni kijisehemu ya iki kitu kizima. Umetoa kwenye kitu kizima sehemu, thuluthi, nusu, robo, melewa. Hiyo inaitwa badal badhi minal kulli. Pameleka paka hapo. Wa huwa ma kana thani, nao ni ile ambayo kiwe cha pili fihi katika hiyo badal ni baadhi, ni baadhi minal awwal, ya kile cha kwanza. Ukisema akaltu rahifa, nimekula mkate, sawa, si umetaja mkate. Kwa mkate ndio mubdal minhu, wataka utoe badali kwenye huo mkate mzima, wasema nini? Thuluthahu, thuluthi yake. Hii thuluth inakuwa ni badal badhi minal kulli kwenye mkate huo mzima sasa. Tuelewana lakini. Na mfano, akaltu rahifa, nimekula mkate, thuluthahu, thuluthi yake. Pia kuna badalu shtimal, badali ya kukusanya au badali ya kukusanyika. Hii nayo iko tofauti katika mlango wa badali. Badali ambazo ziko tofauti kidogo katika kimaelezo kidogo zinatatiza ni badalu shtimal na badalulu, hiyo inaokuja badalul ghalat. Kidogo hizi zataka utulize kichwa kidogo, eh? Badalu shtimal, badali ya kukusanyika au badali ya kukusanyo, eh? Hii badalu shtimal ni kitu ambacho kinakaa, maelewa, kwenye sifa ya kitu au sifa ya mtu, maelewa, kiumo ndani, kimekusanywa na huyo mtu, kimekusanywa na hiyo kitu, maelewa, lakini hakiwi ni baadhi wala hakiwi ni nusu wala hakiwi ni thuluthi, tofauti haiwi hivyo, maelewa, ni sifa tu imebebeka kwenye hiyo nyumba, sifa ile ina nyumba ile na rangi ya manjano, basi sio kwamba ile rangi ni sehemu katika ile nyumba, a badala ushtimali iko tofauti, ile rangi imebebwa imekusanywa na ile nyumba, lakini si kwamba rangi ni sehemu ya ile nyumba,
Shime naelewa lakini. Mm. Ukisema imenufaisha zaidi ilmu yake, si kwamba hii ilmu ni sehemu ya zaidi, kwamba zaidi tukimgawagawa, ana kipande chake chaitwa elimu. Hapana. Lakini zaidi imejikusanya kwenye kifua, kwenye moyo, wa mtu aitwa nani? Zaidi. Ndiyo badalu shtimale. Eh? Haya. Wabadalu shtimale huwa makana thani, yo ni ili ambayo iwe ya pili, fihi ndani ya ibadal, bainahu wa bainal awal, na kuna irtibat, kuna kufungamana, kuna kuafikiana, bighairi lukulliyat wal juz'iyya, kuna kufungamana tu, ndoko imekusanyika tu ile ilmu kwenye kifua cha zaidi, imekusanyika tu ile rangi kwenye nyumba ya mzee, maelewa, lakini si kwamba ile rangi ikiondoka nyumba yaanguka, hakuna, si kwamba ile rangi ikiondoka nyumba imepungua kitu, asoma anake. Maelewa, hakuna ujuzia wala hakuna ukulia. Eh? Kuna irtibati, kuna kufungamana. Sawa? Haya. Na unafani zaidun. Imenufaisha mimi zaidi ilmuhu, ilmu yake, ilmu ya zaidi, ilmu ilo kusanyika kwenye mwili wa zaidi, kifua cha zaidi, moyoni kwa zaidi. Hiyo ilmu ya zaidi imenufaisha. Kwa hiyo ilmu ina irtibatum bi zaidi. Shimenelewa alimu? Tunakwenda, ha? Wabadalul ghalat. Nao pia hii ndo kidogo ni mambo ya kilugha lugha. Maelewa? Ni mambo ya kilugha. Ni mpandano, ni mbaliku wa kilugha wiji. La listilahiji. Maelewa? Badalul ghalat. Badali ya kukosea au ya makosa. Uwa maadhukira fihi la awal. Ni ile ambao kimetajwa cha kwanza. Ghalatwan kwa kukosea. Thumma dhukira thani, kisha kikatajwa ya pili, liizalati dhalika alghalat, ili kuondosha makosa hayo. Naha urakibtu zaidan alfaras. Nimepanda zedi, alafu sema faras. Nimepanda zedi, alafu alfaras. Mwanaelewa lakini, kwa hiyo kwa atakaseme, nimepanda farasi, bahati mbaya zedi, sijui mwenzangu na masikio marefu kama farasi, akatajwa zedi, maelewa? Kwa zedi, ametajwa makosa, hakukusudiwa kutajwa yeye zedi. Maelewa? Sema, raaitu talamidha popatlali, alafu, usagara, maelewa? Nimeona wanafunzi wa popatlali, kumbe, sio zile sketu kuziangalia vizuri, ni wa usagara. Tuelewa na vizuri? Hiyo ni badal ghalati, eh? Badali ya kukosea, au makosa, eh? Sawa? Mm-hmm. Wakadi mathala al-musannifu, na amefananiza musannifu rahimahullahu ta'ala, ila al-aksami al-arbati, amefananiza, ametoa mifano, ya kuelekeza mifano yote, mafungu yote mane. Wakadi mathala, ametoa mfano musannifu rahimahullahu ta'ala, li-aksami al-arba, kuitole mifano, mafungu mane yote ya badal, bikaulihi, na haukaulika, jaa zaidun ahuka, fazaidun failu, sawa? Wa ahuka badalu minhu, ahuka ni badalu kulli minal kulli. Marufum bilwawi, imerufaishwa kwa wawu ahu, liannahu minal asmai lhamsa, kwa kwambawa ni katika ale majina yetu mangapi? Matano. Walkafu mudhafu ni ilaihi, na kafu ndio mudhafu ni ilaihi. Wa akaltu zai, akaltu rakhifa, thuluthahu, nimekula mkate, thuluthu yake, kipande cha chapati nimekila. Farraghif mafuulun bihi, arraghif ni mafuulun bihi li akaltu, wa thuluth badalu minhu, badalu ba'dhi min kulli, wal ha'u mudhafun ilayhi, maminiyun ala dhammi fi mahali jarri. Wa nafani zaidun ilmuhu, imenufaisha mimi zaidi ilmuye, ilmu yake, wa irabuna fa'ilun madhi, wa nunu lilwiqaya, nuni ni ya kuikinga fiili isije ikajurika, kuna fiili mahfudhu, ha? Sawa. Waliau mafulun be, mabini ala sukuni fi mahali nasbi, wa zaidu fa'ilu marfu, sawa, bi dhammati dhahira, wa ilmu badalu istimali, ilmu ni badalu istimali min zaidi, wa yau mafulun bihi, mabini ala sukuni fi mahali nasbi, wa zaidu fa'ilu marfuun, sawa, bi dhammati dhahira, wa ilmu badalu istimali. Ilmu ndio badali iliyokusanywa, maelewa, kwenye kifua cha nani? Cha zaidi, eh? Sawa. Badalu istimali min zaidi, wal ha'u ilmuhu mudhafun ilayhi, mabni ala dhammi fi mahali jari,
Waraaitu zaidan alfarasa fa zaidan mafulun bihi liraaitu walfaras badalun gharat ni badali ya kukosea au badali ya makosa eh? Au badalu ani lafdhi ladhi ai badalun ni badali ani lafdhi ladhi ya kuelezea tamko ambalo dhukira ghalatwa limetajwa kwa kukosea dhukira ghalatwan limetajwa kwa kukosea wa wal muradu ndo maksudiwa bi kaulihi aratu an takula nilikusudia sawa arata ndio arata ulikusudia wewe arata ulikusudia antakul alfarasa useme farasi faghalatwa ukakosea faabdalta zaidan minhu ukambalisha zedi badali ya nini ya kutaja farasi eh? Almuradu min kauli faabdalta makusudia usema nika ukabadilisha sawa alughawi ni amebadilisha kilugha sio istilahi eh wahuwa tawid nako ni kubadilisha walmana awalta zaidan anil faras ulimbadilisha zedi sawa akakaa badali ya nini ya farasi eh tuelewana lakini alladhi farasi ambaye kana haku tarkib alikuwa ndo ana haki hasa ya tarkibul kalam ya mpandanisho wa maneno ha? Sawa alitianu bihi ikuwa ndo ana haki tarkibul itian ndo ana haki ya kupandanisha kwa kumleta yeye binuli lafdhi zaidi pasi na tamko la zaidi eh sawa fala yunafi hapa kanushiki annal badala kwa badali fil istilahi fi hadha tarkib katika mpangilio mpandano huu wa maneno wal farasu hapa kanushiki maelezo nzuri la zaidi sio zaidi hapa kanushiki eh la atirab hapana kupingana la atirawa hapana kupingana ala muswalifu ukaja ukampinga mtunzi wa kitabu ukamwona ajui hapana kupingana bi anna al badal kwa kwamba badal wal faras la zaidu kwa kwamba badali asasi yake ni faras sio zaidi sawa fakaifa yakulu utauliza kwa nini anasema fa abdalta zaida minhu ukabadilisha zaidi kuliko kusema farasi nini fa abdal hasilu jawab chumo la jawabu maana akikujibu anna muradahu al-ibdalu lughawiyya amebadilisha kilugha sio kubadilisha kwa istilahi badali hapo hasa ni farasi sio zedi mwanaelewa lakini lali istilahi sio wa kiistilahi wallahu subhanahu wa ta'ala aalam na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndio anajua zaidi eh inshallah Mwenyezi Mungu atufahamishe fahamu za mitume atujalie kupata ilmu yenye manufaa duniani na akhera inshallah walhamdulillahirabbil alamin.